yani miti zinafanana. Ya. Semu gani hizi kabisa? Keba. Amen. Yani ini atili ntili. Bobiti wote unafanana. Namna gani hivi kabisa? Lente. Na hivi wanaandika 43. Oh, vile nombo wenu. Ah, chakula ya. Wote kuna banana, kuna banana. Ya. Ila ndio nimefika fasi ya neto wa Kanjo, nimekusikia vizuri. So ulikuwa unasemaje? Ya ila muda huu mimi naenda kwa masomo. Ila mamuda iko mbele nilikuwa natoka. Utanipigia baadaye tutazungumuza. Kwa sababu muda huu mimi naenda kwa masomo. Mamuda masakenda. Kanifikirie ila ndaenda kusoko sana toka nda kupigia mita kutafuta usijali peti bardo mie wanaenda kutoa mapote tunazoa hapa eh bwana kwa kwanza tombe mimi nichangaje ni mbora eh uko itanika na mimi Mm-hmm. Yani yote manyumba inafanana. Mm. Huku naishi mwe quartier? Ah, naishi mwe quartier. Yeah. Unaoya kibembe? Ah, nasikia mimi. Neno bana ba uri la uno. Yeah. Tuna manyelo wala bionga. Uno kwenu to eat. Eh bwana niko natafuta kwa nzembo. Mhm. Eh, inepina nile mlonde wa mboko nile mbinde mbinde na keka kabisa. Mm. Unajua yako? Mm. Niliambiwa ni ma quartier. Mhm. Na ni yake ni 45. Yani nyani yake nyumba yake. Ya hii ni mero hii. Mm. Unajua hapo tuko jirani. Ogendo atandole wano. Ya tuko jirani, tuko jirani. Sio kunipoteza. Nikategemea kwenda kwa masomo nitafika kufukiza pale. Kisha mie naenda kwa masomo. Eba nani sirvu peni saidia. Wala ina kutaji. Hivi nishani ni uko mero mwe mwenye nileta kuna ni yake. Kuete kuvatire yake. Akaniacha pale. Akaniambia hizi site. Sasa mie vile jani sielewi. Ulisha kucha, mama ulisha kucha kabisa. Sasa, saa ninaiacha kumeza. Saa ninaona kabisa zilisha kuwa mida ya masamu nani. Tena papa lenda na nilaga, niache mina fagia hapa. Kazi ya wafie hii, me hapa, hapa tulisha kuwa bulaya, hakuna cha kufanya. Acha kwanya ni mufrape, nifanya fanya tambio mbio. Kazi hizi za wafie, dadangu naya toka kumasomo, Maake ni hatari sana. Namba nipitie kwanza ku Walmart. Niende nione Skanka. Na hapo unasunjwa hapa hivi. Nasaka ndio ni pale. Eh, okay mamba kaola. Peti. Wewe. Iko sasa kuna kiburi mimi. Kama maziwa mzima hai. Mzee wapi huyu? Mzee wapi vile sio to wewe? Peti. Una mtusho. Ah. Peti, hapa ndo kuna nileta? Iko sauli sawa kwa nzemboko? Ndio hapa. Mimi atapenda kuwasoma. Kama ni chavu malizane bwana. Yelo alivimo kwa ni abantu bana bola ya lol. We! Te toi, mumalizane. Peti, ndio hapa. Mimi natapenda kuwasoma na kulala. Hapana kuya baba, wewe ndo unitosha. Gole, ikala pa. Nisema hapa ndo kwa nzemboko. Ndio hapo. Wewe ndo nitafikia yeye. Bana bana ba mucho. Wewe, kwa mzemboko wapi? Wewe uko natembea unayuku. Unaona uone? Sioni eh? Muzemboko ni babako. Niko naona sasa vile sioni. Muzemboko ni sibosi vile sasa. Niko nafuata baba yako na mama yako. Sasa niko nafuata grawi. Aha. Wewe wote siwezi. Ulishaongea mzuri. Baba yangu na mama yangu. Kwanza rudia huko pardon. Pardon. Rudia huko. Rudia huko pardon. Pardon. Kama stupid you. Hey, dale motenda vile petu. Chupi, nisaidie. Chupi. Sasa niwaambie makatasi nini? Hivi vile. Bwana, niache bwana. Sisi tuko mu propaganda. Huko naona? Mhm. Wala ono. Mango tumweta mushi. Propaganda. Unaona? Huyu hapa ni huyu mzee anaitwa Malekesa obo. Ni mtu wetu ni muvembe wetu. Malekesa, Malekesa. Chiki, lol. Sikiliza. Onge pointi ya maana. Onge pointi ya maana. Sasa si niko naongea pointi. Wewe. Peti, huku naona wima leke sobo. Chupi. Huyu huku na nani ete bu depite provinciale muvile etu ya bara. Chupi. Lakini huku umu ete mkanada. Mini huku na kena beba makura. Paske apate batu venyeba tamuchagula. Kebe.
apate makura makura. Utavote. Ibufupi apata hivi sa. Ukatale usikubali utavote. Bufupi sa jago. Dona usikubali. Tende kuikala pale kuveranda. Kuikala kuikala. Ono mana libila venu. Avenu. Avenu. Usinigusu. Unge pwinti ya maana. Kwa na papa. Sini nikuambia niko natoka Quebec. Ya. Ndiyo. Quebec, Quebec. Na tutuko London. Hapa ni London. London ni venyeni. Embesili we. Ono mana. Ulisema mbesili. Embesili. Mzemboko talena bana wali. Bufupi sa base. Mzemboko ni babako. Mzemboko ni babako. Hakuna mtoto wa hivi. Mzemboko ni babako. Rasti laba. Wewe, kati mbona unatoka? Mtendele nini mbona? Mbona unatoka? Kwa masomo niko na kwa masomo mimi. Mbona unatoka? Kala pale. Sasa hii ndio masomo. Unaona tena manyatisi. Muzere kama mlete pa kwa kwa muzere. Go school man, go school man. Wait. Wait bro. This is my place. This is my house. This is my home. Fati. Ndio kisi mko mko. Unuma la mbona wewe? Na bufupi. Mimi nazi ka jidone. Eh ndio na mimi nazi ka jidone. Unaona niko na appointment niko naenda wapisai. Kwanza chini tuongee baba yangu. Tikala chini. Tuongee hai. Ni natangemo ila nyumba koko. Yana zeta. Ehe. Tuongee hai. So iko hivi. So naona huyu nani député Malekesobo. Ni mtoto wetu wa vile yetu ya baraka. Malekeso ah asikia kwanza na benuba ole na unu. Wa wapi? Bila waloba laja. Lola niko nasema hivi. Nifuate sasa vizuri. Ya. Unaona huyu jina hii jina Malekeso. Mutoto wetu avele yetu ya nani ya eti ya vara. Iko nani, iko Trois Rivières. Iyo Trois Rivières ni nani ni rejo enye kumu nani mkete mkanada. Sasa iko na postile mkandina provinciere muvile yetu ya baraka. Ivi tuko. Ya baraka ya wapi? Sidi Kivu ba. Hakuna nchi ya baraka kushinda hapa hapa Kanada. Hapa tuko Ulanda. Mzemboko haiko ha? Mzemboko haiko. Naenda makureta ulakini anu. Mzemboko ni baba yako, ni baba yangu. Ili sambo. Soma Kanada. Ulisomaka naye na bufupi sa godio ulisomaka naye ulisomana naye sasa iko hivi pumbafu usiperde ta na kulomba sa vile baba yako sa mzee wako unipe kura ya huyu baba sunaona maleke sobo iko mule hapa Canada ama londa kura tolola mtu etabecho mtu endende batu ba mushiki huyu ndio anye tunamjua twende ayo si pointi ya maana ayo si pointi na benu bale utamwambia ayo si pointi ayo si Salanga, lakini ya mabazei wa ima siku ni bichani nini yo na chino chono milangu ni muhimu yo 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 keba keba ee nisha keba baba keba yo nisha keba keba yo ee nisha keba keba nisha keba ee nisha keba papa ee te numero 1 ono wetu mwana ono maleke sobo bini bimolo wele hei abe nucho wele wetu mwana mwa emi bini eno ite anga mwalo wenda ete niwe niwe ete kabila iwe nu mwana bino ele yo sobo wele wetu mwana ono bi ele vitanga apa landa ni ba mingi toko wole tata peti tata tata nisini ono wabene ta aiki obaka uandike en ee kamo etante ate ashiro ee ate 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 numero 1 maleke sobo kandinda provinciale vire etu ya bala Yavala, yavala, ingekuwa muzei kwa hapa ngekubindula hata na mupanga na kubindula. Apeti. Ndika sawa baba hii. Kishu nte mwenjua. Eh, wandike eh, moja. Oh, moja. One. Asemu hii ni wa shule. One. Anashindu andika one. Sele, andika. Minyoza ni seven. Chupin. Minyoza ni seven, yeah? So, and the hour. Anu wana balu. Ngoje kana na Joy hapa eh hiki eh ile ndoni eh wewe yuko na akili sana eh bwana bwana mkuu niko na kulomba lola ni shimu ngwe mono shimu baba chini wa hawa ni go school man nitafuta enda mzee umaliza hivi oh no eh ule tele Peta, peti. Mzee yangu. Now I have... Eh, nena kuna sawa mie. Now I have appointment, man. Anasema na mnoga.
Kiingereza chake. I have appointment, man. Anaongea Kiingereza. Encore dernière fois. Tole momonan maleke sobo. Ni mtoto wetu siye wa babembe. Sikia kwanza unumanali bile. Iko pale troisième rivière. Ole momonan ni bibu. Mais ce maleke le kelo ni toi op kabange. Oh maleke, so maleke so. Sikia. Maleke so wapi? Ni mando abya manga ina emisinyi. Lola yo nalo. Maleke sobo. Iko muna kukuni kukuwariti sana buunga bumbuli muzaka inginti oo iko muvile ya 3e riviere 3 sikia sasa ni ngambo za kule Quebec iko na postile bu kandida provincial muvile eti ya baraka ole mwana kongomani uti mkongomani wei mieli mkongomani ulikuwa ya nyelewa mbembe pire textuelma sasa iko hivi ole mbembe pire original nikitoka hapa nende ole original ya niko original niko naenda suna yo utanipa adresi wa koba washi okuna chance ya aha ni mwana aba washi sasa ele pastor washi pastor washi kuko ba washi ba wili hapa pastor ule pastor house of the church ibikivo chwa ke kanisa yo nimo yani uli ni sio ufunga na maelewa na maelewa tushitanda ya sasa iko hivi huyu baba iko na postile na ni etebo député provincial muvile yetu ya baraka anaitwa maleke sobo sasa tuliona tuanze kwanza kupiga nani ete tuanze tafuta watu huku kwetu Canada kwa sababu iko mu Canada ya tukimaliza hapo tabona wajirani bale bachongwa ya awoni bazungu ya loli bale awoni bazungu ni bazungu eh tomalize tomalize ukinani tukipata kura ndo tunaenda beba zingine kura kwetu Bubembe sasa niko napenda ulete kura yako. Yani yeye ndo kandida numero 1. Ukiandika tu 1. Bas. Kura ya bila view. Ile wa. Ala lele no. Sasa chai ya hey, wewe uko unatafuta. Eh. Unamtafutia ba kandida. Eh, hapana ba kandida kura. Unamtafutia kura. Sio ba kandida. Eh, kandida ndiye wewe. Eh. Na maelewa. Na maelewa. Sasa hey, soda sasa ya eh, soda itakuwa. Ya kura iko wapi? Sasa nje hapo soda na tani itana. Eh, dola. Ah ni Ulaya. Dola ya kura. Dola ya kandida. Kwanza omone bikiwa masoka mbele wetu mwana. Takata ngo foto bisalanga. Tobisalanga. Eh utie eh. Ndio utaona gisi matundi na kuyaba. Aha, ole tenitie. Sale achi. Ni jazi. Ala acha ni ya. Om muzea kalire. Ya ya ya. Uandike kunyika ipa pia mzuri. Waya unasema nitie eh. Utie eh. Mie mina muvote na roho moyo. Mina tia de. Eh eh hapana. Yeah. Ile deni ya mwingine. Ide. Nikatia deko ya mwingine. Eh lakini yeye maleke sobo yake ni numero 1. Ni numero 1. Eh hapo wengine mimi si bayu. Mimi nilitumwa na maleke. Isaka. Na maleke. 3e rivière. Eh 3e rivière kwenye ndo kwenye nitumwa. 3e mita. 3e rivière. Yaani 3e mita. Eh kana ubola ndiki umanyabe. Abi enue. Ndiki tatu nazijua. Eh ni kalire. Mitone mitatu. Eh 1. Eh. Unaandika? Ewa. Unaandika kweli? Eh. Eko.
Sindo vile. Ndo vile. Hey. Sasa hiko hivi. Mm-hmm. Baba yako akikua direct, mwambia ni contact. Kama hamu yuwe, kama hamu yuwe, siku nitakutana na wewe, nitakubindula. Nitakubindula papa. Nitakubindula. Hey, unibinduli mwa siku wane kikupandisha mulomu. Na uwe vivi wabimba. Nitakubindula. Mama yako na baba yako wakikuya, na grabu isengo. Na metra laki, uwaambie kuku umwea vye mzee lwa akali kuwa hapa. Aha. Alisema hivi, iku nende na kamata kila sehemu kura. Ya. Na ya nasema hivi, ini sali juru pap, anenda rudia tena hapa, kia kamata yake kura. Lakini hivi naenda kwanza kumalizia kwa bawashi. Ya. Nitoke kwa bawashi, niende kwa mzee. Aha. Ndaya wanze lwendu ije vile. Aha. Nataka ono ya oli. Hapa landa ni kwa kwanza ni kwa unajua nani? Hapa landa ni kukoba mingi. Kukoba mingi ujitembeze kabisa. Fulero libeni. Hapa flero ba. Ni vile lewe. Bote niko naenda kwa hapa. Aha. Niko naenda kwa hapa na De Gaulle. Tunamjua De Gaulle. Aha. Na mwe wake. Oende na kwa Malilo. Kata ngomba ni la address. Oende na kwa Malilo. Kwa nikie nyumba zaabu. Kwa Malilo. Ni malanyi. Na Malilo. Na Malilo. Baba Sango. Baba Sa. Baba. Andika zaabu address pa. Aha. Bote niko naenda. Acha ni weke. Onole wetu mwana maleke sobo. Ale molonda kura no siwaza. Kuwazari. Hii ndo ya nani? Ya Malilo. Andika yake jina pale. Ya Malilo. Acha eh. Andika tu Malilo nuno. Ni ta comprendre. O tie Malilo. Mimi nilisomeka na baba yako mzembo. Ya, o tie Malilo. Na wewe Mungu laka. Nilisoma naye. Ya. Ah, Malilo. Tie ya De Gaulle. Ya De Gaulle. Acha ni tie De Gaulle, De Gaulle. Yake namba, yani address kama ile ya vile. Na address. Kama ile ya vile. Iko 145. Hapana chuse nini nuno landa. Ya. De Gaulle. Andika ya ba washi. Ya ba washi. Washington. Acha ni tie Washington. Mama nabare. Washington, Papa Pasteur. Mm-hmm. Andika Waba Ale. Yaba Ale. Aha, Yaba Ale. Nama elewa. Nabe, numushimo kone bembe kabe. Aha. Unumatu uva kabe bana bakona. Ale. Ndo yabu hile. Ya. Ndonge beni. Zinatoshi. Apple tayari. Ande ada Beatrice. Ube, aha. Ana osilu chakuu. Wewe mwana wa kipeke ulibajua na muna gani? Wewe anasi banaenda kule kwetu. Mama bose, da Beatrice. Andika ye pale. Yeah. Alafu umalizie na mama Tuliza. Yeah. Ja. Of course. Mama Rosa Bokumba ndo yake jina. Nilisoma mama huyo muandika na pale umeandika na ni eti Rosa Bokumba. Yeah. Ukiwa mimi wewe wote mwanafunzi. Aha. Na Chomba, Chomba na Pablo. Eh, Mandela. Chomba na Pablo, yeah. Yeah, nimekuelewa. Andika. Ule bwana inaomba apite sio wote ni wakongomani tulitoka. Ndio washanji ba mwana ntaratibu. Yeah. Belo zile tu wafumu emo abenene. Acha nitie numero ya Pablo. Tia zote pale. Nile mwana londa bosi nusu. Nina Pablo. Eh. Hapa nitatia numero 6. Numero 6 uliandika Chomba. Chomba. Yeah. Chomba. Malizia na Chomba pale. Kama ulivange mwiki mboba akili salangevu. Yeah, Chomba. Ba unu wetu mwana tano osipa na kura pale. Hapa kabisa ini kura. Si tunakuwa na batu kumina ini. Kumina ini. Kumina ini landani. Landa. Kutia na familia yangu. Bote batapiga kura. Yeah. Na ule watapiga kura. Ule wanze nani wanze waba Washington uki waba na mangi. Aha. Bote leni salangevu. Atine na mia esatu Ove elo lea Eba, Evan, ni kushukuru sana. Ni tayari. Ya, merci beaucoup. Muzikonde salamu. Ya. Nitengeneze sawa ba. Niko natengeneza. Basi ibe isipote. Nitengeneze. Ya, isipote. Na njeshile maangide lole maboko makumu. Shai kwa adama agao numare. O ende yambo. O ende yambo. Ya. Ibo le motende yo kabisa. O ende yambo Bana wako ni amzi. O ende yambo. Mungu talina bane. Ebana mapenzi ndio yako jina. Obisa. Omuibotote mapenzi jina yako huyo yako jina ya kitofu. Wewe ndio isi. Uulize baba yako. Yangu ya kitofu. Mimi ndio vya sasa. Yo, lawale bishi. Uulize baba yako ulise kumuulize mzee wa kali fika hapa. Alisema jina yangu ndio Isa. Ulizaliwa kwa tarehe moja na baba yangu mzee mboko. Umuulize. Yeah. Utamuuliza tenze wa kali kwa. Yeah, of course bye bye. Na nobe nuti malo imu ele ele. Unakoropa bye. Ebana sawa. Sasa ni kuenda kwa Walmart. Sawa mbele. Yo, ndo bana ba ndo bana. Sasa kwa ni mwanje ukweli.
juu tuko hapa tuko wakongomani. Inaomba wetu aka wetu akapenda mukandida inaomba tumupatie. Yeah. Ile ni rezo. Yeah. Ile ni kweli kabisa. Hadanganyi. Mungu amubariki. Yeah, maki bali wote nimemupatia ende ya jazzy. Yeah. Hivi kwa hii. Sawa. Yeah, njoo nalamuka. Hapana. Eh, ulilala mingi.